Mwambi ni aje? Poa sana. Uko poa? Yeah. Ishi wako na ringtone ni gani? Ringtone alinzalisha watoto wawili, alafu wasaidiange hata kidogo. Anashinda kusema ati sijui yako na nyumba kare, ni sijui runda, sijui wapi, na tutu wanakula tu githeri yenye inda baragwe. Yeah. Ni mlipatana aje na ringtone kwanza? Si vile tu watu upatana tu kawaida. Tulipatana hiyo time alikuwa anaka Mathare. Yazin tulipatana tu Mathare hivi, sijui ni show alikuwa anakuja kupiga. So hivyo tu akanikatia, hivyo nikaingia box. To after 1 month ndo akanioa. Ili happen lini? Ilikuwa 2016. Mm-hmm. Yeah. Na after kukukatia, what happened after hapo? After that, sasa mimi alinioa, nikakuwa bibi yake akanipeleka Kisii. Mimi nimekuwa nikikaa Kisii na yeye ako huku, nasikia ako na Range Rover na mtoto wake, hata manguo ni shida kupata. Mm-hmm. Mimi nafanya kibarua ya kunini, ya kukatakata nini mboga kwa kibanda. Saa zingine hata nyanya kupata ni shida. Eh. Yeah. So mimi nilikuwa nakuja hapa nione kama atasaidia watoto, hata kama mimi mwenyewe hata nisaidia asaidie watoto wake. Yeah. Maana yake hata watoto wanatakujua baba. Yeah. Na watoto wakikuuliza wewe uambia nini? Na nasemanga tu baba yake yako Nairobi, though yani hataki kuongea na watoto, hataki kuniongelesha, aliniachanga na aunti, hivyo tu. Yani maisha sijui nakaa aje. Ni watoto wangapi? Watoto wawili, twins. Na saizi watoto wakikuli ni vijana au madem? Vijana. Uh-huh. Eh. Na haujajaribu kumtafuta tangu hiyo huo wakati? Nimemtafuta hata mimi mwenyewe nikafungua YouTube channel yangu nione kama nitampata, lakini ana nini tu, hata ndiye akimcall ashiki. Yaani ile maisha ya kujificha. Yeah. Unaishi na aunti yako? Yeah, naishi na aunti yangu huko nini Kisii. Yeah. Na Ringtone si anasemanga yeye ana kwao hana wazazi, sijui alitoka Mombasa, alikuwa anaishi kwa streets. How comes tena alikupeleka kwao wapi? Okay. Ana kwao, lakini ako na watu wa kwao. Aunti yako, ango wako, na kuna guka. Kuna watu wa kwao ndo mimi nakaa na wao. Aliniacha na watu wa kwao. Yeah. Na kwa channel yako unafanya nini? Mimi nafanyanga tu acting, nini nione kama nitapata unga ya watoto. Lakini, yani nimekuja huku Nairobi nione kama nitapata ringtone, at least ale watoto wake. Na sahi watoto wako wapi? Niliwacha Kisii. Mm-hmm. Niliwacha Kisii na aunti. Mm-hmm. Mimi nikakuja huku. Mm-hmm. Hata fia yenyewe nilifanya kuomba, na nasikia ringtone ni mtu, yani nasikia ringtone ni mtu artist mkubwa, na watoto wake wanateseka tu. Mm-hmm. Haujajaribu kwenda kutafuta kwake Karen? Sasa Karen yenyewe sijui. Nasikia anga nyumba iko Karen, ingine iko Runda, lakini sijui ni Karen ni wapi specific. Sasa siwezi enda hivyo na sijui ni Karen ni wapi. Mm-hmm. Na ukimpigia simu? Achukuangi ni kama aliniblock. Uh-huh. Kila ata Facebook nikituma message haiendi wapi. Yani hivyo tu. Uh-huh. Wow, this is so sad. So saizi watoto wako shule au wako tu nyumbani? Watoto wako shule, lakini kuna school fees haijalipwa. Uh-huh. Last month, yani kuna tamu nadaiwa. Uh-huh. Na unajua mimi ndo mama, mimi ndo baba. Aunti naye ni mzee kabisa, hakuna kenye anaweza nisaidia, hata mimi mwenyewe ndo nawasaidia na hiyo mboga yenye nakatanga. Uh-huh. Yeah. So yani niko na shida tu. Na uko na miaka mingapi? Mimi sasa niko 30 years. Uh-huh. Yeah. So unasema yeye hashughuliki mtoto kabisa kabisa? Hata kidogo washughuliki. Uh-huh. Yeah. Hata manguo, hata kiatu, kila kitu ni mina. Yani ukiona watoto wa ringtone, hata mwenyewe utashindwa mbona huyu mtu. Mm-hmm. Na mimi naonanga huko nyumbani kwa masimu za watu, huyu ametoa wimbo, na shindo hizo pesa za kutoa nyimbo, mbona azishughulikie watoto wake? Ama kama mimi mwenyewe anitaki, si achukue watoto wake akae na wao huku Nairobi. Mm-hmm. Yeah. Na saizi vile uko hapa Nairobi, unaishi wapi? Mimi sai ni rafiki tu huko Ushago kwao, kwa sababu unajua sasa mimi vile alinioa wazazi wangu walikuwa wamekataa nisiolewe na yeye. Mimi nimetoka Kitui County. Sasa vile nilienda Kisii, wazazi yeye mwenye hakuna mtu ashienda kwao kwetu akasema nimeolewa, unaona. Sasa unajua mimi hata sai kwenda kwetu ni ngumu, kwa sababu bangu atanikataa. Niko na vijana. Unaona, vijana lazima watetisha bwana, watetisha baba. Nitawaambia baba ako wapi. Sasa tu mimi niko tu na mashida. Niko sai pale nakaa na rafiki wa huko tu Kisii. Yeah. Na wazazi wako mmejaribu kuambia labda hamuelewani na hampatani, labda watoto washughulikiwe? Niliwaambia kitambo, lakini wakaniambia lazima ringtone aseme kenye atasema, ndio sasa hawezi chukua eti watoto wangu ni boma ya mtu mwingine, hawezi chukua watoto wenye si wa hiyo boma. Yeah.
Watu wakisema hii ni cloud na chase ndio upate fame. Mm. Utaichukulia aje? Cause obvious kuna kwa na negative comments. Mimi nitasema tu ni ufala wako nao, kwa sababu mimi na akili zangu zote nikuja hapa kutafuta mtu mwenye hata simjui aje. Huyo ringtone ni bwanangu, hata sahi ni bwanangu. Mimi nataka apeleke mahari kwetu ama apeleke mahari kwetu anini? A provide watoto. Hiyo tu ndio kitu yenye nilikuwa nataka na ndio kitu imenitoa kisi. Yeah. Na watu wakwao wanasemaje kusio maneno? Wanakuanga tu saidi ya kwangu. Hakuna mtu anakuanga saidi ya Rington. Na kwani Rington akujangi home? Alikujanga tu mara moja. Siku zingine akikuja anafika town, lakini afikangi kwa uko ushago yenyewe. Nasikianga amefika town, ameonekana town, lakini afikangi akaona watoto wake. Yeah. Wow. Wadau, sijui kama mnasikiza hii story na mnasemaje kuihusu. Kwa sababu Mombi hapa anafunguka, anasema kwamba 2016 ilifanyika hivyo na basi Rington anakuwa hashughuliki watoto wake. Kwa kweli ni story ambayo inagusa sana. Na saizi ni kazi gani nyingine labda unaweza fanya? Sai, mimi hakuna kazi yenye siwezi fanya. Sasa kwanza mimi naudhika sana na Rington. Akiniona nilikuwa mrembo sana, unajua. Lakini sasa hivi unaona mipupa ni hizi macho zimeingia na huko ndani. Mimi mambo ya kazi kwanza, nataka Rington achukue watoto wake, at least nikuwe na amani. Unaona mimi kazi yenye naweza fanya sasa hivi, naweza fanya, nimesomea beauty and therapy, so naweza fanya mambo tu na beauty. Hiyo tu ndo nimesoma. Hiyo nilisomea nikitoka kwetu. Tangu nikuja kwa hakuna kitu hata ashinipeleka shule. Na so unasema hapo kwa shule umesemaje? Sijakuelewa vizuri. Before tupatane na Rington, nilikuwa already nimesoma mambo. Nimesoma beauty. Beauty, okay. Yeah. Sasa vile niliza watoto, unaona sasa hiyo ikaisha hivyo. Yeah. Alafu unajua kisini huko ushago kabisa. Mtu unapata ni kushuka tu lines peke yake. Hakuna masaji, hakuna nini. Yeah. Sasa nilikuwa naomba kama anaweza chukua watoto nikuje huku Nairobi, kwa sababu huku kazi ya beauty nitapata tu rahisi, akuje tu afanye hivyo. Yeah. Na saizi mtu naishi na yeye, labda amekusaidia kwa njia yoyote ama kwa sababu uko huku kumtafuta Rington na bado hujampata? What next? Sasa huyo mtu nakaa na yeye ndo amenileta kwenu, kwa sababu nimemwambia natafuta Rington hivyo, akaniambia anajua watu wa media na atanipeleka hapa. Ndio yule pale amenileta hapa, akaniambia nijiintroduce, ni mimi huyo hapa. Yeah, nataka Rington. Takaangalia kamera, waambie Rington ujumbe, mtumie ujumbe. Rington atakwambia uache ufala, ukujie watoto wako, manake mimi nateseka. Ukujie watoto ama utaki watoto wako useme kenye utasema, mimi niolewe kwingine. Wewe useme tu kenye utasema. Watoto wako tufanye nini na wao? Hiyo ndo nataka kukuambia we Rington. Tuliona Eric Omondi akisema Rington akona tabia mbaya, alichukua bibi yake mmoja wa If Material akamweka huko na akampea 100,000. Wewe ukiwa kisi labda ulipata hizo taarifa? Mimi nilisikia tu funu, unajua huko kwetu hata TV hatuna, ni radio tu. Sasa vitu za nini? Za mitandao na utanlezi, nichukue simu niangalie. Mimi nilisikia. Mimi nasema ukweli, Rington nakuanga na tabia mingi sana. Ni bwanangu namjua. Mtu nimezaa naye watoto namjua na namuelewa vizuri sana. Rington nakuanga na hiyo tabia ya wanawake wengi. Kwa hivyo ni kitu iko, si uongo. Sijui ni uongo, lakini naweza sema kama nani anaitwaje huyu alichukuliwa bibi? Eric Omondi. Eric Omondi kama alichukuliwa bibi ni ukweli, kwa sababu yeye anakuanga hivyo. Hata huko Kisii anakujanga Kisii, analala na wanawake wengine hapo, na mimi niko kwa nyumba na hezi saidia watoto wake. Yaani anakuanga na tabia ya wasichana. Na nataka tu watoto wangu wakue na, yani wakue, unaona, na malezi bora. Si mtu anakaa huko sijui kunaitwa aje Karen, mimi nakaa ushago, maji ni mimi nachota. Hai, yani Rington nasikia tu umenibo. Ukujia watoto ama uniambie kenye utaniambia. Na sasa hivi umeanza kufanya hizi mambo za YouTube. Kuna chochote chenye kimekufaidi so far? Hakuna kenye kimenisaidia kwa YouTube. Sasa ndo huyo rafiki yangu nilimuuliza kama naweza kuja huku na yeye anionyeshe 1, 2, 3, na nikakuja. Ya ndo sasa hapa mimi naona nitasaidikia hapa kwa media, kwa sababu nimesikia atafikiwa na hii story. Na waambie channel yako inaitwaje basi wafike kule? Channel yangu inaitwa Mombi Magambo. Nafanya huko mambo na acting, at least nitafutia watoto wangu unga.
Okay. Mm. Na kwa hivyo mtu yote labda anakona TV ama na shoot movies akitaka mtu wa kuact anaweza kuita. Yeah, unaweza niita, unaweza ni call. I think nitaacha namba hapo ni call. Unaweza isema tu pia. Namba yangu ni 0740768044. Utapata Mumbi Magambo. Hmm. Na kama uko hapo nataka kusupport watoto wangu, utaniwekea ka kitu kwa hiyo namba, at least watoto waende shule. Eh. Wow, asante sana Mumbi. Karibu.